kuna baadhi ya wakisi wengine ambao wamezoea. Ndio mkatashwe, shindwe. Wale ambao wamepotea, wamefukuzwa kwao, wanakuja kupiga Jakoma hapa. Kwa nini? Naona Jimmy Wanjigi anasumbuliwa kila mara, kila wakati. Odinga aenda ishi na Jimmy Wanjigi. Kwa sababu Odinga kumvamia ni ngumu, pia kumuua ni ngumu. Saa hii sisi ndio tuko kwa uongozi. Kama unapinga, utaonekana kama nyanya ambazo zimetumburujika. Zimechomeka. Bwana pia wanai, hakikisha kwamba stima inawaka, haipotei. Stesi za Kisumu, Siaya, Homa Bay, Migori. Kenya yote, paka huko Busia. Na wale ambao bado wanapinga, serikali ya William Ruto, unataka Ruto afukuze bibi yake ndio uridhike. Ndio uridhike, mwambie. Ruto amefanya mabadiliko hapa na pale. Hiyo ni ukabila. Jina langu ni Collins Otieno, profesa wa fasihi taasisi ya taaluma za Kiswahili kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam kule Tanzania. Nilipohitimu kidato cha sita nilifundisha fasihi na lugha ya Kiswahili katika shule ya upili ya Otieno kule kaunti ya Kisumu katika taifa hili letu la Kenya. Kuna baadhi ya wakisi wengine ambao wamezoea. Ndio mkatashwe, shindwe. Wale ambao wamepotea, wamefukuzwa kwao, wanakuja kupiga Jakoma hapa. Kwa nini? Na hiyo ni baya kabisa. Hata kama wanatoka kwa ODM watoke. Watoke. Hakuna kwa katiba eti lazima hao wakae kwa ODM. Hata hakuna kwa Biblia. Namba 2, wanaenda kutoa noti mpya za pesa. Ndio. Waweke picha ya Raila. Kwa hizo noti. Namba 3, naona Jimmy Wanjigi anasumbuliwa kila mara, kila wakati. Odinga aenda ishi na Jimmy Wanjigi. Kwa sababu Odinga kumvamia ni ngumu, pia kumuua ni ngumu. Tulikuwa na yeye Nairobi kwa gari, tukarushiwa tear gas na risasi. Odinga hakukufa, mimi nilikuwa admitted agaka. Kwa hivyo Odinga aenda ishi na Jimmy Wanjigi. Next, Minister for Energy Opiyo Wandayi, hakikisha ya kwamba states kama Kisumu, Siaya, Homa Bay, Migori, stima iwake mchana na usiku. Iwake vile inatakikana. Saa hii sisi ndio tuko kwa uongozi. Kama unapinga, utaonekana kama nyanya ambazo zimetumburujika. Zimechomeka. Nyanya ambazo zimeoza na zinatoa maji. Ndio. Kwa hivyo, bwana pia wanai, hakikisha kwamba stima inawaka, haipotei. Stesi za Kisumu, Siaya, Homa Bay, Migori. Kenya yote, paka huko Busia, paka Ugunja. Next, I'm happy, I'm blissful, happy, triumphantly joyful, very much exuberant, so providential, tremendously excited, because wakati John Mbadi alipewa CS wa finance, nilipoenda kwa Equity Bank nikaambiwa kwamba Collins Otieno, limit yako ya salary advance ni 7 million. So which means Odinga has done a wonderful job. Fantastic, marvelous, magnificent. Na wale ambao bado wanapinga serikali ya William Ruto, unataka Ruto afukuze bibi yake ndio uridhike. Ndio uridhike, mwambie. Ruto amefanya mabadiliko hapa na pale. Hiyo ni ukabila.
Raila. Watu walikuwa wanampinga, wanamshtumu, wanamlaumu, lakini amejaribu kufanya mabadiliko moja hadi nyingine. Bado unapinga. Unataka Ruto afukuze bibi yake ndio uishi katika hali njema na salama salimini. Cha msingi, hizi notes mpya waweke picha ya Jacob. Asanteni.